So nilikuwa na watalisha venye wanaamka wanaamka. So siku moja nilitalisha bibi akaenda kazi na nikabaki na ule mzee kwa nyumba. Mzee mwenye nyumba. Kubaki na mzee mwenye nyumba hapo ndio alikujanga. Hapo ndio nilimtalisha asubuhi ndio aende kazi, nikamtalishia chai nikamwekea juu ya meza. Mimi nikifikiria atatoka kwa bedroom yake akuje kunywa chai ndio aende kazi, si hivyo alifanya. Alinikuta kitchen kiosha vyombo akanishika. Mimi kujipendua kuona ni yeye, nikamuuliza ni nini mbaya. Akaniambia ukumbuki jana juzi na juzi nyingine. Kwani wewe usikia hivi venye nakwambia mimi nakwambia unapendeza. Ni alikuwa anakuambia mbia nini kila saa? Alikuwa ananiambia napendeza. Unajua tu msichana ametoka kishagi ameenda pale Nairobi. Unajua kishagi inaisha. Ukishagi inaisha sasa anaona aka kasichana hadi kameanza kung'ara, unaona? Sasa ndiye akaniambia wewe ukumbuki jana juzi venye nakwambianga unapendeza. Mimi nikashindwa nasema nini. Nikamwambia tuache hii maneno. Tuache hii maneno itaniharibia kazi. Hakunisikia. Hapo ndio alinishika akanivuruta akanipeleka kwa bedroom yake. Hey guys, welcome back again and this is the Bob Shakwila Show, bringing you stories za kuelimisha pia za kuhamasisha jamii. Ndipo sasa leo niko hapa and I'm with this amazing sister ambaye ako na kisa cha maisha yake. Angependa kuongea na sisi kwa leo. Ningependa tutege sikio tuweze kumsikiza kwa pamoja. Thank you so much. God bless you. Karibu sana kwenye show. Kwa majina ni nani? Kwa majina yangu naitwa Joan Njeri, kutoka Kinangop. Kuzaliwa na kulelewa nimelelewa Kinangop. Na kwa darasa nimefika darasa la 3. Na kwetu sisi ni wanne, mimi ndio watatu kwetu. Na sababu ya kutokusoma, mamangu aliaga dunia. Baba tukabaki na baba yangu. So baba yangu alikuwa anafanya kazi hapa na pale ndio tushughulikie school fees, chakula. Lakini ilifika mahali akachoka. Baba ndio saa tulibaki na yeye. Alikuwa anashughulika hapa na pale ndio tupate chakula na school fees. Sasa ilifika mahali babangu alichoka akaoa bibi wa pili. Kuwa bibi wa pili huyo bibi alikuja akatutesa, anatupiga, anatuvunjisha hadi kuni. So brother zangu nao wakapotea. Tukabaki tukiwa mimi na ka brother kangu kadogo na hata hawa wawili hadi wa leo sijui kwenye waliendaga. Ilifika wakati mimi venye niliona mateso imezidi, nilitoka nyumbani nikaenda kijiji hapo kwetu. Na nikaenda nikatafuta, nikasema acha, nikaamua leo acha niende nikatafute kazi. So nilienda hapo kijiji ya kwetu, nikaenda na nikatafuta kazi. Nikaenda kwa boma moja na nikakaribishwa, nikapata mama akanikaribisha vizuri. So nikamuuliza hapa huku kwenu unaweza pata kazi? Huyo mama akaniambia kwa hii kijiji hapa kwetu huwezi pata kazi, lakini niko na mama mmoja Nairobi. Alikuwa ameniambia anataka msichana wa kazi, wacha nimpigie simu nimuulize kama alipata msichana wa nini wa kazi. So alichukua hatua akampigia simu. Ule mama akamwambia hapa nini, akampigia simu akamwambia mulipata msichana wa kazi? Akamwambia hapana, sijaipata, lakini kama uko na yeye ni vizuri juu mimi hata ninateseka, si ninakosa mahali pa kuacha nini watoto. So walimalizana na akaniambia, akamwambia nitujitarisha anipeleke nini kaa kesho. Hiyo kulikuwa Kasarani. Kasarani ya Naivasha. Ya Nairobi. So nilienda nikajitarisha na huyu mama akajitarisha, tukaamkia kesho yake tukaenda wapi? Nairobi. Venya tulienda na tulifika Nairobi akamwambia ndio msichana nilikuwa nimekuletea. Na juu nimeshamfikisha msichana ndio huyu, mtaendelea naye vizuri sasa kikazi. Yes, mimi niliingia kazi na nikafanya kazi mwaka ya kwanza vizuri kazi, lakini kifika mwaka wa pili kazi yangu ilikaa itapotea. Na sababu ni hii, baba mwenye nyumba alianza kukaa kama ananikatia. Kunikatia ni kusema alikuwa ananitamani, akaniambia ninapendeza. Haya, ikafika wakati mimi nikaona wacha nipuuze hii maneno. Juu ni kazi imenileta wapi? Hapa imenileta, si mambo kama hizo. Na juu niko na haja ya kazi, mimi nikaendelea na kazi. Nilikuwa natalisha mama akienda kazi asubuhi, anaenda kazi, alikuwa anafanya kazi za soko.
So nilikuwa na watayarisha venye wanaamka. Wanaamka. So siku moja nilitayarisha bibi akaenda kazi na nikabaki na ule mzee kwa nyumba. Mzee mwenye mwenye nyumba. Mzee mwenye nyumba. Mm-hmm. Kubaki na mzee mwenye nyumba hapo ndio alikujanga. Hapo ndio nilimtayarisha asubuhi ndio aende kazi. Nikamtayarishia chai nikamwekea juu ya meza. Mimi nikifikiria atatoka kwa bedroom yake akuje akunywe chai ndio aende kazi, si hivyo alifanya. Alinikuta kitchen kiosha vyombo, akanishika. Mimi kujipendua kuona ni yeye, nikamuuliza ni nini mbaya. Akaniambia ukumbuki jana juzi na juzi nyingine. Kwani wewe usikia hivi venye nakwambia mimi nakwambia unapendeza. Ni alikuwa anakuambia mbia nini kila saa? Alikuwa ananiambia napendeza. Unajua tu msichana ametoka Kishagi ameenda pale Nairobi. Unajua Kishagi inaisha. Ukishagi inaisha sasa anaona aka kasichana hadi kameanza kung'ara, unaona? Sasa ndiye akaniambia wewe ukumbuki jana juzi venye nakwambianga unapendeza. Mimi nikashindwa anasema nini. Nikamwambia tuache hii maneno. Tuache hii maneno itaniharibia kazi. Hakunisikia. Hapo ndio alinishika, akanivuruta, akanipeleka kwa bedroom yake. Na alienda akafanya venye alifanya. Alienda akaninajisi. Na ikakuwa mazoea kila asubuhi akiamka, hiyo ndio mazoea yake. Kila asubuhi bibi akienda mimi ndio tunabaki na yeye kwa ile nyumba. Sasa mimi nilienda hivyo kwa muda. Tulienda hivyo kwa muda nikakuwa mjamzito. Tuliendanga hivyo kwa muda hadi nikakuwa mjamzito. Mimi juu nilienda hivyo kwa muda nikakuwa mjamzito. Nikitayarisha bibi asubuhi ni kwanga anampe company ya kukunywa chai. Juu alikuwa ameniambianga isiwahi fanya kazi kabla sijakunywa chai asubuhi. Bibi ndiye alikuwa ananiambia na kaniambia atakuwa anahakikisha akitoka tutakuwa tunakunywa naye nini chai asubuhi nampe company. So siku moja nikamtayarisha chai yake na yangu nikaweka kwa meza. Jezu tukaenda kwa nikaenda kwa meza akikunywa chai tukaenda yani kumpe company hapo. Mimi kuweka chai yangu na yake, mimi venye nilienda kushika mkate hivi na chai nikasikia kutapika. Nikaweka chai chini nikakimbia kwa kutapika. Venye nilirudi aliniuliza shida iko wapi? Ni nini mbaya nani Njeri? Nikamwambia mimi ni tumbo inaniuma. Akaniuliza hiyo tumbo ilianza kuniuma lini? Nikamwambia mimi tangu jana sisikii nikiwa na tumbo mzuri. Aya, ikakuwa mazoea ni kila asubuhi nikiamka na akaenda kazi. Mimi akaniacha nikifanya kazi zangu hapo shughulika hiyo siku. Ikakuwa mazoea ni kila asubuhi tukikunywa chai na yeye mimi nakimbia kwa kutapika. Ikakuwa hiyo vyo mazoea. Sasa siku moja asubuhi ndiye akaniambia hapana, hii kitu yako imezidi. Fanya aje? Kesho usiamke kama unafanya ufanye kazi. Kesho asubuhi uamke uoge, nitakupeleka hospitali. Mimi hivyo ndio nilifanya. Nikaenda hospitali, akanipeleka hospitalini. Na nikaenda nikapimwa magonjwa zote. Nikakutikana sina ugonjwa yoyote. Sina ugonjwa. Sasa sijui venye waliongea na daktari, akaniambia nikojorea chupa. Mimi daktari akaniotea chupa ya makojo na nikakojorea. Mimi kukojorea chupa hakuna kitu niliambiwa. Mimi alikuja akaniambia ebu amka twende nyumbani. Mimi nikaamka na nikaingia kwa gari na tukaenda nyumbani. Lakini tukiwa kwa gari nilikuwa naona huyu mtu anafurahia venye tunaongeaga na yeye. Mimi nikanyamaza tu nikasema, "He, unajua mtu anaweza kuwa na mambo yake." Na tukaenda tukafika kwa nyumba. Venye tu tulifungua tu hivi mlango kuingia tu hivi. Hata kuenda bedroom ama kufika mahali. Aliniambia Njeri hebu kuja uketi hapa. Mimi nikaketi. Akaniuliza, "Na wewe juu unashindanga huku peke yako?" Na hakuna kijana yangu ati anaweza kukupa. Mimi sina mtoto mkubwa mwenye anaweza kukupea mimba. Wewe mimba umetoa wapi? Mimi nikamwambia mimi sina mimba. Mimi nikaanza kukataa nikamwambia mimi sina mimba. Akaniambia hapana, mimi utaniambia hii mimba umetoa wapi ama nikupake nguo zako urudi kwenyu. Nikamwambia hapana. Wacha tu basi nikwambie ukweli. Yaani kikumbuka ile shida yenye nimepitia nyumbani na shida yenye nitaenda kupata huko, nikaona tu nimwambie ukweli yangu. Mimi nilimwambia yenyewe ukitoka mimi tunalalana na bwana yako. Uliamua kumwambia ukweli. Niliamua juu mashida zenye ziko kwetu, ai si mashida tunaweza hata yeye tamani kurudi huko. Mimi kumwambia hivyo,
aliniambia wewe ni muenda wazimu. Mm. Wewe ujui kenye unasema, mm-hmm. au ujui kabisa kenye unasema. Nikamwambia hapana, mimba ni ya bwana wako. Na nduamini wewe ni muenda wazimu. Mm-hmm. Wacha nipigie bwana wangu simu, akuje akae hapa, useme venye utasema. Akaniambia bwe kwanza enda ushughulike na mambo yenye unafanya huko jikoni. Mm-hmm. Na mimi niende kamaliza mambo kwa bedroom kabla bwana akuje. Mimi benye bibi alienda bedroom. Mimi nikaenda kitchen hivi kumuonyesha tu nimeenda kitchen. Mm-hmm. Mimi nilifungua mlango, mm-hmm. na nikatoka hata sikuvaa viatu. Mimi kufika hapo kwa gate soja aliniuliza nimeenda wapi. Mm-hmm. Nikamwambia pana mama amesema nichukue vitu zingine zinakuja hapa na niharakishe juni za kazi. Ndio nifungulie gate. Akaniambia are you sure? Nikamwambia yeah, I'm sure. Mimi nikatoka. Mm-hmm. Nikaenda. Venye tu nili afford tu kutoka tu kwa hiyo gate. Mm-hmm. Nilitimua mbio nyingine na nikajikuta niko Githurai mguu tupu. Githurai. Hapo ndio niliona mzee mwingine akikuja. Mm-hmm. Nikasema huyu venye tu anakuja hivi lazima nimwambie shida zangu. Mm-hmm. Nione kama atanisaidia. Mm-hmm. Venye huyo mzee alikuja akanikaribia kaniambia habari yako. Nikamwambia habari yako. Mm-hmm. Kaniambia mzuri. Enyewe mimi kuna kitu ninataka unisaidie. Kaniuliza kama gani na utaniambiridia hapa kwa barabara tusonge kando. Kando. Kando kidogo ndio unipe hiyo story yenye unataka kunipea. Mm-hmm. Enyewe tulienda na tukakaa chini na tukaongea. Huyo mzee nikampea mambo yangu yote venye kumefanyika. Mm-hmm. Kaniambia uchagua mambo ni mawili. Mm-hmm. Either ukae huko kwa street ama urudi huko kwenye unasema ni kwenye ama ukue bibi yangu. Akanitikia advantage. Sasa mimi kitu yenye niliamua kukua bibi yake. Mm-hmm. Haya akanipeleka akaniambia sawa kuna shida lakini kwenye ninakupeleka wewe yani ukubali tu juu si maisha poa yenye ninakaa. Mm. Wewe ukubali tu situation yenye niko. Mm. Enyewe alinipeleka penye nakaa kwa manyumba akanipeleka kwa manyumba yenye haina watu. Mm-hmm. Yani nyumba tu zijamalizika. Anakaa hapo kweli? Anakaaga hapo. Mm-hmm. Juu ni hao watu wanakotaa mavitu manini mascrebu yani mascrebu. Mm-hmm. Mimi sikutaka kujua mimi nilienda tu tukakae na yeye juu ya shida zenye niko nazo. Akanipeleka hapo. Na tukaendelea vizuri na tukakaa vizuri nikiwa kama bibi yake. Mi hata sikuwa ijua tu mtu anakuwa na bibi. Mm. Sikuwa ijua hata moja. Mm-hmm. Sasa tulikaa kwa muda. Mm. Mimba yangu ikiwa imefikisha miezi 8 na wiki moja. Mm-hmm. Hapo ndio alianzaka tu madharau. Mi kwenda kumuuliza mbona siku hizi uko na madharau hivyo. Aliniambia hebu niondokee wewe hata sijui kwenye ulitokaga na hiki kitotoke yako. Mm. Mi nakuwa na bibi na nakuwa kwa hii tao. Nikamwambia na mbona huko niambiaga unakuwa na bibi mapema mimi nijipange. Kaniambia singekuambia juu ulikuwa na mashida mingi na mimi juu naona hiki kitoto chako siwezi lea. Wewe toka tu na uendelee na yani wewe kaa tu kivyako. Mimi nataka kurudi kwa hakunifukuza. Kaniambia yeye anarudi kwa bibi yake. Mimi nimeachwa kwa ile nyumba bila hata msaidizi mmoja hata mtu wa kunisaidia hivi. Mimi niliachwa na jamaa karudi kwa bibi yake. Nikamaliza 1 week nikajifungua mtoto. Kujifungua mtoto hapo ndio kizungumkuti ilikujia. Nikaona hakuna mtu mwenye hata mmoja ananisaidia. Juu nilisaidiwa na wamama kujifungulia kwa hiyo kinyumba. Kwa hiyo nyumba niliona tu mama akipita ndiye alinisaidia kujifungua ule mtoto. Venye nilijifungua sasa sikuwa na mtu. Yeye ndiye alikuwa usaidizi wangu, sikuwa hata na mtu wa kunisaidia. Venye alienda mimi nikabaki hivyo nikajifungua. Nikiwa na 1 week ndio aliambiwa ati ule msichana mwenye mlikuwa mnakaa na yeye ashajifungua. Kwa ile nyumba zenye mlikuwa mnaishi na pale. Yeye alikuja na akaninunulia chakula kama 3 days alafu akadisappear tu mara moja. Tena nikabaki na shida ile tena kubwa. Mimi mtoto wangu akiwa na wanu tena nini sasa tu tuseme sasa ni 2 weeks. Hapo ndio nilikunja mtoto wangu vizuri na nikamlap nikaenda hapo Githurai. Kulikuwanga na soko zilikuwaga hapo. Nikaenda nikauliza kazi nikakuta wamama hapo, kawauliza habari zenu mzuri, ninatafuta kazi. Sasa penye nilienda ni kwa mama mmoja ndiye akaniambia hapa kuna kazi. Juu niliwapea suri zangu hapa kuna kazi lakini kazi yenye iko utakuwa unatoa
mziko pare unakuja unalete hapa na unajua tutakuwa tunakulipa 20 bob. Mm-hmm. Nikasema ni vizuri nitakuwa ninapata kenye breakfast mm-hmm. na kenye sine yani ya kununulia mtoto. Mm-hmm. Nikaenda hivyo kwa muda. Mm-hmm. Siku moja ndio ni mama mmoja alikuwa anachunaa managu na nini maima hiyo mm-hmm. alikujanga. Akanionaona nikipita pita. Akaniuliza habari yako msichana, nikamwambia mzuri. Na mbona unapigisha kakatoto baridi? Mm-hmm. Nikamwambia hapana. Sikapigisha baridi, ni mashida zenye niko nazo. Mm-hmm. Akaniambia mashida gani hizi yenye unapigisha mtoto baridi? Sasa nikampa story yangu. Ndio akaniambia na ai utapigisha huyu mtoto tena baridi. Mm-hmm. Kuna mtu huko kwetu huko kwetu maima hiyo anataka mtu wa kazi, unaweza ataka kwenda kufanyanga kazi huko. Nikamwambia hata kama iko size si uniambie tu tuende naye wewe. Nikampembeleza akaingia box yangu, yani akaniambia ni sawa. Tutaenda wewe aende umalize shughuli yenyu uko nayo na mimi nimalize, tutaenda. Nikamuliza na afya, akaniambia usikue na shida na afya. Fea nitakusimamia. Hapo ndio alimaliza kenya anafanya na mimi nikajipanga panga, akakuja akanichukua tukateremka hadi maima hiyo. Mahali alinipeleka ni kwa butchery. Hiyo butchery ilikuwa butchery na huko nyuma kuna nyumba za yani kama wewe ukiwa kama mfanyikazi unaweza kaa na huko nyuma. Kama quarters hivyo. Kanyumba tu kadogo. Haya. Sasa tukafika kwa huyo mzee. Akaongea na ule mzee, akamuliza, na nikuulize, bado unahitajingi wale watu wa kazi? Akaniambia, unahitajingi mtu wa kazi? Akamwambia, hata nilikuwa natafuta, hata nilikuwa nimesema nitafutiwe na sijapata. Huyo mama akamwambia, hata nilikuwa na msichana hapa, lakini akaona mtoto, utamuelewa venye yako. Huyo mzee alisema, hakuna shida. Hata kama akona mtoto, tutajua venye tutasaidiana na huyo msichana. Haya, tuka agree hapo, atakuwa ananilipa shilingi 200. Pade. Shilingi 200, lakini hata kuwa ananipea juu atakuwa na ananiwekea. Akaniuliza mimi, nikuwekeage hizi pesa ama nikupeage? Akaniambia hapa, nikamwambia hapana, niwekee siku yenye nitahitaji nitakuitisha. Mama akaenda. Kwenda kufanya kazi kwa muda, kwenda kuitisha pesa kwa ule mzee ati nataka kujikomborea kanyumba at least. Huyo mzee aliniambia kuna pesa ananipea. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia kumbuka unakuraga huku. Unaogaga huku. Kila kitu unafanyanga huku. So hakuna pesa yako mimi niko nayo. Hapo tu kuna kijana alikuanga anatuletea kuni na alikuanga ananikatia katia tu. Lakini ni ile siku anataka mambo yake juu ya mambo yenye nimeona. Sasa mimi venye nilisikia hivyo nikanyamaza, nikasema ule kijana wakuni akikuja mimi nitaingia box yake. Uwezi kuwa unafanya kazi mahali na uripwi. Nikaona heri niende na nani? Na huyu kijana kwake, hata kama tutakuwa tunaenda tunakaa naye hakuna shida. Mimi kijana alikuja tukaongea na mambo ikaingiana, na akaniambia kama hiyo ndio hiyo inanisumbua, hiyo sio shida. Aliniambia nichukue nguo niende kwake. Jioni venye ilifika tukaenda na huyo kijana kwake. Kwenda kwa kijana, tulikaa na kijana kwa muda. Kukaa na yeye kwa muda nikapata ujauzito wengine. Sasa nikakuwa na watoto, nikakuwa sasa niko na katoto kangu na hii mimba sasa. Sasa venye nilikaa huko na mimba, alikuwa ananiletea 150 200 ya chakula. Sasa kuna mahali nilifikaga juu ya kazi kukaa kama inapungua, akaniambia hapana, mimi wacha niongee na mama yangu, wewe uende nyumbani. Huyo kijana alikuwa kwao ni Narok. Akaniambia wacha niongee na mama yangu juu mama yangu anaishingi Narok. Wewe uende urere hii mimba huko. Ndio at least hata nikikutumia kakitu kana unanunua nguo, unasaidiana huko na mama. Nikaona yenyewe ni vizuri. Juu hakuna kazi yenye nafanya maimahi, wacha tu niende kwa madhi. Nikamwambia kama wewe ongea na mama yako tutaenda. Yenyewe alichukua simu na kaongea na mama yake, akamwambia shaoa na akona bibi, lakini alioa bibi mwenye akona mtoto. Sasa mimi haya benye mama alisikia hivyo akamwambia hata ni vizuri sana umeoa. Nilikuwa hata nauliza kwani utawaioa? Haya kijana akamwambia nyinyi jipangeni, nyinyi mtaku
mtakuja. Mm-hmm. Sasa ilifika wakati tunajipanga, tukajipanga tukaenda kwa madhi huko huko Narok. Kwenda Narok tulikaa kwa muda na baba na huyo bwana yangu. Mm-hmm. Kukaa kwa muda alikuwa tu mzuri kabisa, kabisa kabisa. Mm-hmm. Huyo hata siwezi sema ati alikuwa na ubaya yote. Mm-hmm. Kukaa kwa muda na bwana yangu tu huko kwa madhi. Mm-hmm. Hapo ndio alisema mimi nibaki huko Yeru arudi. Mm-hmm. Akatu hasori at least hata tunapata kitu huko. Mm-hmm. Ananitumia ka kitu nasaidia hadi hata kakadogo na ile mimba yenye niko nayo at least hata ninunue tu nguo tu wa mtoto. Mm-hmm. Nikamwambia wewe ina shida na kaongea na madhe na tubaki. Tukabaki salama na yeye akarudi wapi? Maimahi huko haso. Mm-hmm. Kwenda kukaa kwa muda huyu kijana alipata accident. Mm-hmm. Kupata accident mimi ndio nilipigwa simu nikamwambia bwanangu amepata ajali. Mm-hmm. Si ndio nikapea mama simu akaongea. Akasema mama kuongea na hao watu wenye walimpigia walinipigia simu wakiniambia bwanangu amepata ajali. Mzee alitoka akakuacha. Aliniachanga huko na karudi atuhasorie. Atuhasua Nairobi. Maimahio. Mm-hmm. Alikuwa anarudi Maimahio ndio atuhasorie. Mm-hmm. Atutumiange pesa huko nyumbani. Sasa venye alienda akakaa huko kwa muda. Hmm. Kukaa kwa muda ndio alipata accident. Ajali. Mm-hmm. Kupata ajali mimi ndio nilipigiwa simu na watu wakaniambia bwana yako. Mm-hmm. Amepata ajali na ako wapi? Ako huko Maimahio. Maadhi akaniambia yeye ndio mlaisi kwenda, mimi nibaki nyumbani yeye aende ashughulikie nani mchijana yake. Mama alitoka na akaenda. Mm-hmm. Kwenda kufika Maimahio akaambia kijana yako hayuko huko. Alikufa. Kijana yako amepelekwa district. Hakuambia hapo ati amekufa. Oh. Kulingana na story ya Njeri, mimi mama aliniambia hakuambiliwa hapo amekufa. Aliambiwa kijana yako ameteremuka. Mm-hmm. Wameteremshwa district Naivasha. Mm-hmm. Unasema mama ndiye aliitwa aende angalie mzee wako amepata ajali. Mimi ndio nilipigiwa simu. Mm-hmm. Nikaambiwa. Mm-hmm. Bwana yako amepata nini? Ajali. Sasa mama ndiye akaenda. Mama akasema juu yeye ndio mraisi. Mm-hmm. Wacha aende akashughulikie nani kijana yake. Sasa venye mama aliambiwa sasa kijana yake amepata, venye tuliambiwa kijana ameshapata accident. Mm-hmm. Mama ndiye alienda mimba ikiwa kubwa. Mm-hmm. Mimba ikiwa kubwa juu aliniambia sitaweza kuenda. Mm-hmm. Wacha yeye mwenyewe aende. Mm-hmm. Akaangalia hali ya mzee wangu. Mm-hmm. Mama aliteremka. Mm-hmm. Akaenda baka Maimahio. Kufika Maimahio akaambiwa hapana, hayuko hapa, ameteremshwa district huko Naivasha. Kwenda kwa maod, akakwenda kwa hospitali. Mm-hmm. Akakosa mbwana yangu. Mm-hmm. Akaambiwa hapana, kuna gari imeleta mwili na ni kama wameingililia huko jia mochari. Mm-hmm. Ebu enda kama umuangari huko juu huko yuko. Mm-hmm. Akaenda mochari akapata bwana angu. Mm-hmm. Akiwa amekufa. Mm-hmm. Hapo ndio ari. Pole sana. Hapo ndio ari. Ariakesha maiti. Mm-hmm. Akakesha mwili. Mm-hmm. Akarudi sasa. Ndio sasa akarejea sasa kwenye niko. Mm-hmm. Lakini venye nilimuona hivi niliona yuko kwa hali mzuri. Atukuja akilia. Mm-hmm. Mimi nikachanganyikiwa nikashindwa ni nini. Mhm. Akakuja kaniambia unajua nini? Mm-hmm. Nilikuwa kuangalia mzee wako lakini hayuko. Hayuko. Na sijui sasa venye tutafanya. Huyo ni mamako anafanya. Ni mama sasa ya kijana ananiambia. Mm-hmm. Sijui venye tutafanya. Mm-hmm. Sasa ndio tukapangana. Akaniambia na ndio tuweze kumpumzisha hii mwili. Mm-hmm. Tutafanya maombolezi mara mbili. Mm-hmm. Juu anajulikana na huku Narok. Mm-hmm. Na anajulikana wapi? Huko Maimahio. Mm-hmm. So wewe utateremka Maimahio na mimi ndibaki huku nikifanya maombore, tufanya maombolezi mara mbili. Mm-hmm. Mimi sikubishana naye. Mm-hmm. Nikateremka Maimahio kwenye tulikuwa tunakaa kwa hiyo nyumba yenye tulikuwa tunakaa na bwana yangu. Mm-hmm. Tukajenga tent na tukaanza maombolezi. Mm-hmm. Ilifika wakati ni wa kupumzisha kijana na tukapumzisha. Mm-hmm. Na nikarudi na nikakaa tu huko Narok. Mm-hmm. Kukaa Narok, kukaa kama like 1 week. Mm-hmm. Mama alianza kuleta shida. Niniambie mimi mwenye alikuwa anakusaidia yuko amekufa. Mm-hmm. Mimi sina usaidizi yoyote na wewe. Hakuna kenye naweza kukusaidia, mimi si yuko kazi. Mm-hmm. Sasa utafanya nini? Mm-hmm. Tutafanya nini? Mimi kenye utafanya wewe rudi Maimahio wewe ukatafuta kazi, usaidie hadi huyu mtoto mwenye ulikuja naye.
mimi nilichanganyikiwa. Mm-hmm. Nikashindwa la kufanya, nikaona mahali penye imefika. Mm-hmm. Huyu mama atanirushia vitu nje. Atakutupia vitu nje. Juu nampembeleza anisikii. Mm-hmm. Nampembeleza asikii kabisa. Mm-hmm. Nikajaribu kumpembeleza. Mm-hmm. Nikajaribu kumpembeleza akunisikia. Mm-hmm. Nikajaribu kumpembeleza akunisikia. Mm-hmm. Nikaona mahali penye huyu mama amefika. Mm-hmm. Haki ya Mungu hizi vitu zita, hizi nguo zangu zitatupo nje. Hapo ndio nilichukua mtoto wangu na mimba yangu. Mm-hmm. Tukarudi maema hiyo. Mm-hmm. Kurudi maema hiyo. Mm-hmm. Nikarudi kwenye tulikuwa tunakaa. Mm-hmm. Hey, nikaona ninatesa huyu mtoto na hadi niko na mimba. Mm-hmm. Tafanya nini? Si nitafute kazi. Mm-hmm. Nikaanza kutafuta kazi. Kazi sasa. Hey, kazi yenye nipata ni ya club. Mm-hmm. Mimi sijui kuchukua stocks, sijasoma vile. Uh-huh. Nimefika darasa la 3, so mimi sijui mambo ya hesabu sana. Uh-huh. Nikapata club moja. Uh-huh. Na nikaenda nikaomba kazi. Uh-huh. Na nikaambiwa kesho yake yani nilikaa wiki moja ndio nikapata kazi. Na nikaambiwa nikawa 1 week. Nikapata kazi kwa mama fulani hapo. Mm-hmm. Na akanipea kazi na akaniambia kesho amuki, amkia. Mimi niliamkia kazi. Mm-hmm. Na nikakaa hapo kwa kazi. So ni yeye alikuwa anakuja anachukua stock juu mimi sijui kuchukua stock juu sijasoma. Mimi. Mm-hmm. Nikafanya kazi kwa muda lakini short ndio zilikuwa mingi. Although nilikuwa nachukua pesa. Mm-hmm. Hata kama ni 500 ama 1000 naenda kunini? Kupea mtoto huyu mwingine chakula juu nini yani tunakula kwa nyumba. Tunakula. Eh. Mm-hmm. Sasa mama ilifika mahali akakasirika juu ninaenda short sana. Nikaniambia wewe kesho nini? Mimba ishakuwa kubwa. Mimi hata naona ukiwa kazi inakushinda na unaenda nini short sana. Mm-hmm. Wewe kenye utafanya? Wewe kesho usiamkia kazi. Mm-hmm. Kuna msichana anakuja sijui kutoka wapi. Mm-hmm. Anakuja kesho kazi, so kesho wewe usirarukie kazi. Mm-hmm. Nikashindwa sasa nitafanyaje? Hiyo ni mimba iko na miezi 8. Mm-hmm. Iko na miezi 8, nitafanya nini? So nilikaa kwa muda tena. Mm-hmm. Nimevutwa kazi, nikakuja kwa nyumba, tukaanza kuokota scrub na watoto na mtoto wangu. Mm-hmm. Tukiuzanga, mara naitwa kibarua, saa zingine inanishinda. Mm-hmm. Hiyo kazi. Juu sasa unajua ukiwa na mimba inakuwa na challenges mingi. Mm-hmm. Mingi. Mm-hmm. Mi ilifika wakati nikapewa mtoto, sikuwa hata na kitu ya kunapu mtoto, sikuwa na chakula kwa nyumba. Na umezaa? Na nimezaa. Mm-hmm. Majirani ndio sasa ndio walikuwa nakuja mwingine na kamchere mwingine kaunga. Mother-in-law hata shughuliki na mimi nikaa alinitupanishia mkono. Mm-hmm. Majirani anakuja na kenye yako nayo, tunashare. Mm. Kenye yako nayo, anatupea. Yani anatugawia tukiwa na katoto kangu tunakula. Mm. Nikiwa sasa mshehire, yani nikiwa kaa nimepata mtoto. Mm. Tulikaa huyo mtoto, nikaona tena nimekaa tena kwa nyumba sana. Mm-hmm. Nilitoka nikiwa na 3 weeks kwa nyumba. Mm. Nikaanza kuenda kutafuta kazi. Kwa napata vibarua hapa na pale. Ninapata kitu ya kupea mtoto. Mtoto wangu juu mdogo haku anakula. Mm-hmm. Sasa venye karifika kama 1 month, nikaona naweza changa huyu mkubwa kwa nyumba. Mm-hmm. Na huyu mdogo wakue wakikaa pamoja mimi naenda kutafuta. Mm-hmm. Hapo ndio nilikutana na rafiki yangu mmoja. Mm-hmm. Msichana kaniambia, "Hey, wewe na wewe unakuwa na stress aje?" Mm-hmm. Nikamwambia mimi sina anga stress. Mm-hmm. Sina stress yake kabisa. Mm-hmm. Akaniambia, "Hapana, unakaa mashida na uko na kitu unaweza uza kwa mwili yako. Mm-hmm. Upate kitu ya upatage nini?" Kitu ya kupeaga watoto. Mm. Nikamuuliza kwa ni nini hiyo yenye unaniambia. Mm. Ati hapana, enda ujitayarishe jioni ukuje kwangu. Mm-hmm. Mimi nilifikaga ni jioni. Mm-hmm. Nikamwambia ni sawa, haina shida. Ikiwa ni kitu inaweza tupe pesa, he ndio ni vizuri. Mm-hmm. Nipatage nini? Pesa ya kulisha hawa watoto. Mm-hmm. Mimi venye ninaambia nijitayarishe niende kwake. Mm. Kazi yenye alinipeleka ni ya kujiuza. Mm-hmm. Hata nguo mimi sikuwa na nguo smart, alinitolea nguo zenye yani nguo tu zenye zinapendeza wanaume huko. Mm-hmm. Tukaenda akanipeleka kwa street. Mm-hmm. Tulikuwa tunajuzanga. Hey, mara ya kwanza nilipata shilingi 300 nikafurahi. Juzi hata sijaishika pesa yani hiyo yenzi kama hiyo pesa. Mm-hmm. Sengine unaenda kuweka huko unaenda hadi na 150 kwa nyumba. Mm-hmm. Sengine hata yani unaenda hadi na 50 bob, saa zingine hadi unaenda kana 500, yani hivyo tu. Mm-hmm.
Sasa kuna mahali, kuna kijana alikuja akanikatia tu hapo. Nikiwa kwa street. Akaniambia ni aje, unataka aje. Kamwambia mimi venye unataka. Akaniambia hapana. Mimi umenipendeza na sasa fanya aje. Nataka turare na wewe hadi asubuhi nitakulipa 1500. Mimi nikakubali nikasema haya hiyo ni pesa mzuri. Hiyo ni pesa mzuri. Inaweza nisaidia kesho hata Durand Road anashinda akinisumbua pesa ya nyumba. Naweza mpea kadhao na 500 nini kadhao nibaki na 100. Niweza kufanya nini? Hii 500 nilipe nyumba. Hii kama 500 ninunue nayo chakula. Haya. Huyo jamaa tulienda naye kwa nini? Kwa lodging tukachukua nyumba. Tukapangisha nyumba penye tutarara. Akaniambia kabla tulale watu waendae kulala hivyo. Na huyo jamaa mmetoana hapo nje tu. Hapo nje tu watu wana rangi hivyo. Sasa mimi nikaona mtu mzuri juu ya venye nani anani treat. Aya, akaniambia sasa tuingie kwa club, tupige 1-2. Eh, tulikutangulia kwa kukura. Tukaenda tukakura. Tukaingia kwa klabu, tukakupiga mtoto. Eh, nishapi ni si wako na huyo mwingine. Si mimi niko kazi. Tukaingia kwa chakula tukakula. Tukaingia sasa ndio kwa klabu tukapiga 1-2. Kupiga 1-2. Ule ilifika wakati sasa tunaenda kwa room. Mimi kuingia kwa room hivi. Tukaanza ile kama bwana na bibi. Tukaanza tu ile mapenzi. Huu ni custom. Eh, ni customer sasa. Sisha si ameniambia atanilipa kesho asubuhi 1500 unimpendeze hiyo siku. Siku yote. Siku yote. Huyu jamaa alikaa 2 hours juu yangu. Masaa mawili. Eh. Mimi hadi namuitisha maji nishakauka. Bob. Venye niliona nimeshakauka nikamrusha. Kumrusha? Akanichapa kofi. Nikamuuliza sasa ni nini unanichapia kofi? Ati hapana wewe fanya aje. Wacha tuendelee, itakuongezea hata ikuje 2000. Nikasema ni sawa. Eh, akaenda yani aniachiri. Mimi hata sijui kama ni miraa ama ni bangi ama nini alikuwa ametumia ama ni dawa za kulevya. Kuna kondo mama ni bure. Ilienda hivyo ikapasuka. Mimi na scream hakuna mwenye anisikia. Poki scream ya nadhania ni raha. Ni raha tu. Nadhania ni raha. Ni bangi alikuwa. Mimi hata siwezi kuambia nini alikuwa ametumia. Kama ni dama ni, ama ni nini. Ilifika mahali mimi nikamrusha. Akanichapa kofi sasa vizuri. Akanishika hii mkono yangu akalarua ile kitamba ya piro. Akanifunga mikono. Hapo ndio alichukua vimbo ya yenye alikuwa nao jo alikuwa Masai. Akanirusha sehemu zangu za siri. Hapo ndio nilizirai. Juna na jure msichana tulikuwa tumepangana na yeye ni silare tutoroke kujikuna mahali kuna wimbo. Ule msichana venye ni Israeli alikuja kunitafuta. So huyo Masai ashatoka na ashaenda. Hata simu yangu sijui kwenye ilienda. Huyu msichana alikuwa anajaribu kunipigia simu. Sishiki. Akasema acha niangalie juu anajua kwenye tulienda. Wacha akuje aniangalie. Venye alikutanga hao wenye wanapeana room. Alikuja akauliza huyo mwenye anapeana room. Habari yako mzuri. Kuna msichana amekuja huku mwenye tunakuja naye tunatembea naye ako huku. Ati akamwambia hapana. Hata ako kwa ile nyumba akamuuliza namba ngapi. Akamwambia kwa ile nyumba ya mwisho endo muangalie. Ukumbe huyu jamaa alikuja kama mpita ule mtu wa room na akatoka akamwambia ati ameenda kununua. Ati naumwa na sijui alimwambia nini akamconfuse hapo na akatoroka. Venye msichana alikuja kusukuma hivi mlango alikuta damu imeroa kwa kitanda. Sheet zimejaa damu. Nimezirai mimi hata sijielewi. Mimi nilijikuta hospitali. Pole. Kujikuta hospitali asubuhi. Daktari aliniambia mimi Joan nimekutibu ku breed au breed lakini umebaki na shida. Nikamuuliza shida gani daktari? Kaniambia umekatika break zako za makojo. Na hiyo ugonjwa ndio upone unahitajika degree 45,000. Juu umekatika vibaya sana. Juu usipotibiwa itakuletea shida. Hii ni shida kubwa iko ndani yako. Hii ni shida kubwa sana. So unafaa utibiwe ndio hii ugonjwa isikuje kukuletea shida baadaye. Na akaniambia nilipe hiyo siku hiyo bili hiyo siku ya hiyo zai venye wamenifanyia. Mimi kaambia sina pesa ya hiyo 45 ndio mnifanyie operation. Mimi sina. Kaniambia wewe lipa yenye tumekutibu, wewe utaenda kutafuta nini?
Giri 45 urudi. Mimi nilimwambia sina kitu. Hata ya kukula ni shida. Ibu imagine Bob. Kukula ni shida. Nyumba ndio hiyo. Hao ni watoto. Utatoa wapi giri 45 ulipe? Ulipe. Ulipe hospitali. Ngumu sana. Ni ngumu. Mimi daktari alienda. Akaniambia sasa tena akarudi akaniambia uliamua aje? Kama mimi sina kitu nataka. Mimi nisaidieni venye mtaweza. Kaniambia hapana. Daktari mkubwa akikuja wacha tutamtuma kwako akuje muongee na yeye ujue venye mtasaidiana na yeye. Yeah. Daktari mkubwa alikuja. Akaniambia sasa wewe msichana unataka tusaidiane na wewe aje na unaona uko na shida na hata hii nini hii venye jana ulikuja kupanguza hizo hata hizo madamu hujatulipa unataka tukusaidia aje. Mimi kamwambia mimi daktari sina kitu. Yenye alishikwa na huruma hata yeye. Kamwambia mimi kukura ni shida sina chochote. Akaniambia na huyu rafiki yako hawezi kusaidia sasa mwenye alikuwa amenifunza hiyo kazi ya kwenda kutega. Hawezi kukusaidia. Nikamwambia hata yeye akasema ana. Hakuna venye tunaweza saidiana. Ndio alinisikia huruma akaniambia tu niende nyumbani lakini nikipata hiyo pesa nirudi awaniti. Wanitibu. Mimi venye tulienda nyumbani huyu msichana kukaakaa naye alinitorokaga. Si hata urafiki ikaisha. Mimi kabaki nikihangaika. Nikaanza kujikojorea. Mkojo tu unasimama inatoka. Hadi huyu mkubwa aniulizange, "Mam, kwani siku hizi mbona tulikilala na wewe unaamka ukiwa wet?" Sasa mimi yani natumia vitambara. Narudua kitamba yote ndio naweka na jizuire ile makojo isitoke. Mimi nilikaanga hivyo kwa muda. Yani baka landlord ananihanda, hakuna sina pesa hadi za nyumba za kulipa nyumba. So sasa hii maisha imenikaria ngumu, sina uwezo yote ya kulea watoto. Ningeomba mtu mwenye kona na roho mzuri tu. Usijali. Mimi niko na maswali kabla hatujamaliza. Pengine utueleze vizuri hii kujiuza uliachia pale pale. Niliachia pale pale juu sahi siwezi jiuza. Juu manake najikojoreaga. Hata siwezangi yani sina hata kitu najikingana. Unajua tena kununua pampas hizo ni pesa. So mimi natoaga nachukua tu kinguo tu mimi najiwekea mkojo inaisha juu. Juu huwezi enda kujiuza. So hata cha kukula ni shida. Naam, kweli majito ni mjukuu. Nauliza kwa sababu mara mingi utapata msichana hata ameshapitia yale lakini bado anajikaza anarudi kule kwa sababu hiyo ndio ilikuwa pengine kitega uchumi chake, si ndio? Pengine nikuulize utufafanulie zaidi, kuna msichana pale atadhania pengine hiyo ilikuwa ajali tu lakini kazi ya kujiuza ni njema, si ndio? Nataka utusaidie kubadilisha mtazamo wake na utatusaidia kwa kutuambia mambo mengine mabaya yenye ulipata pale kwa kujiuza kabla hata hujapatana na huyu wa mwenye alikuweka mti. Kujiuza iko na challenges. Unaweza dhani umeacha watoto wako, wewe umeenda kujiuza, lakini pale mahali pana madhara. Juu si watu wote wako na roho, si wanaume wote wako na roho mzuri. Utakutana na mwingine ana roho mzuri. Anakutekia advantage juu, unajiuza juu ya chakula. So hakuna kenye hata kufanyia. So mimi ningetaka kuambia mwenye kwa pale na... Ulipatana na nini kwanza kabla ujaanza kuambia? Ulipatana na yapi? Kuambia yako sasa. Mimi nilipatananga na challenges mingi. Kuna mwingine anakuambia umnyonye. Hiyo kunyonya ilikuwaje? Unamnyonya kitu yake. Yani mlianza aje? Ndio ikafikia pale. Pale kwa kudungwa nini? Kunyonyana. Mlianza naje na huyu ndio mkafikia pale kwa kunyonya. Alinisalimianga tu kwa street. Alinisalimia tu kwa street. Na ni venye tu unaweza kuwa ati unaona kale kasichana kamekupendeza. Akikukaribia sasa ndio mtajuana zaidi. Akakuja akanisalimia akaniambia sasa kama mimi nikasalimika. Kusalimika akaniuliza unataka aje. Na juu mimi najua kenye kimenipeleka street. Nikajua ni pesa. Mimi nikasalimika vizuri.
akaniuliza vile nataka, nikamwambia hata yeye venye anataka. Kaniambia mimi nataka kulala na wewe. Mm-hmm. Na nitakulipa baka asubuhi 1500. Mhm. Akaniuliza ni wapi hapa karibu tunaweza pata nyumba. Mhm. Nikamwambia roji ni ziko. Hmm. Nikampeleka penye nilikuwa naendaka juu si niko mara ya kwanza, hata huko nilikuwa nikakaa kama mimi ni customer wa huko. Sasa nikamuelekeza penye tutaenda na tukachukua nyumba. Sasa hapo ndio madhara ilikuja ikanishika juu sikudhani huyu akona roho chafu kama hiyo. Venye tuliingia pale mimi sijui kama alikuwa anatumia bangi ama alikuwa anatumia nini. Venye tulifika pale, venye tulikuwa tumeambiana si hivyo. Jumi kwa nafikiria labda atanipiga shoti moja mbili. Tulale kama venye wengine tunafanyanga nao. Yeye hakufanya hivyo. Alikaa juu yangu 2 hours. Masaa mawili. Nikaona huyu mtu hata yeye ni kunidhurumu, ananidhurumu si hivyo kunaendaga. Hapana. Hapo ndio nilimrusha, akanichapa kofi. Akanichapa kofi mimi nikalala. Akachukua ile vimbo yake, akanishika mkono. Na kalarua hiyo kitamba ya piro, kanifunga mkono. Hapo ndio alinipanua mguu, akaniingiza vimbo kwa sehemu zangu za siri. Hapo ndio nilikatikia break ya makojo. Sasa hivi mimi huwa najikojorea. Sinanga hata pesa ya kununua padi naweza jizuia. Na nilienda hospitali nikaambiwa hii ni ugonjwa inaweza niletea shida miaka yangu yote. Kweli sijali. Sasa mimi nina swali lingine. Ni vizuri sana story yako inatuhamasisha, pia inatufungua macho kama jamii, si ndio? Ilifikia mwisho kabisa ukaona hiyo ndio kazi peke yake tu ilifanya, ama ni nini kilikuvutia kwa hiyo kazi ukasema acha nifanye hii, nisifanye zingine kama kufulia watu? Kile kilifanyanga ni nifike hapo. Msichana mwenye rafiki yangu, yeye ndiye aliniambia mahali pale pana pesa. Maana mtu anakuja hata anakuhadithia, "Hey, jana unajua nilikuja na 3000." Anakuhadithia, "Hey, jana nilienda kwa nyumba na 5000." Anakuhadithia, "Hey, jana kulikuwa kumekauka lakini si sana." Lakini na mimi nang'ang'ana ati nafua napata shilingi 200, 150. Na naenda kukokota scrub mimi hadi ni mchafu, hata hakuna mwenye anaweza hata nikaribia. Nikaona hadi hata mimi nafanya kazi ya nini. Kumbe pale kuna pesa. Sasa wao marafiki nao si watu wazuri. Huyo rafiki ndiye aliniingiza mahali pale. Na ile mamioto ile. Hapa kuna pesa, hapa kuna hivyo. Unajua hata wewe ukiambiwa mahali kuna pesa utakimbia. Mimi nilikimbia mahali pale. Kumbe sikuwa nakimbia mahali pazuri. Kilikuramba baadaye. Kiliniramba juu. Ili sasa najikojorea, sina uwezo, sina siwezi toka mahali niko. Ati niende nikatafutia watoto kukula. Pole sana. Hivi unajuta saa hizi? Najuta na ninaambia Mungu anisamehe kwa yale yote nilifanya. Na mimi nikipata tu mtu mwenye anaweza nisaidia tu hata kazi. Utapata. Sasa nikuulize swali kabla hatujafika pale kwa kusaidiwa, nitakuuliza. Wewe saa hizi unafanya kazi ama unafanya nini ndio upate chakula juu ya meza? Sasa tunaokota scrub. Nakota scrub, naenda kuuza. Ama naenda na tunaenda tukiomba tu chakula hivyo kwa mabarabara. Lakini kuna watu wanaguza na roho nzuri wanakupea. Juu sasa siwezi fanya kazi ngumu. Manake nina maumivu. Hakuna kazi naweza fanya kwa sasa. Basi ningependa nikuambie pole sana kwa matukio. Najua haikuwa kupenda kwako. Ingine unasema ni situation, ingine ni misukumo, tunaita pia pressure. Naye ni mambo ambayo yana affect hata sisi vijana, watoto ambao wana watch, wao watoto au watu wakubwa pia wana watch show pia watoto wao wanakuwa affected. I'm sure hii story watashare, itakuwa kifungua macho na pia itatumika kama funzo, si ndio? Kwa vijana. Asante sana kwa muda wako. Imekuwa ni jambo kubwa sana. Jua Mungu anakupenda. Ni sababu amekupatia kwanza uwezo wa kufika hapa leo, hata kama yes ni msaada, uwezo kufika hapa leo kuongelesha hawa watu. Nataka uendelee kujitia moyo. Na pengine mtu tumesha kuelewa, tumesikia story yako yenyewe inajieleza. Kila mtu ambaye amesikia paka saizi anajua unahitaji msaada, si ndio? Watakupata kwa nambari gani ya simu? Kwa namba lienyo wanaweza nipata ni 0796101951. Majina inakuja? Joan Njeri Who. Asante sana kwa muda wako. Mungu akubariki sana. So hey guys,
Thank you so much for watching this show. Imekuwa story yake Joan Njeri Njoroge, na tumeza kusikia mapito yake. Ni mapito ambayo tunaweza relate, hata we mzazi, uwe mtoto, unaweza angalia useme hii inaweza nifanyikia. Let's keep on sharing the video and let's keep on subscribing for our day-to-day shows at 8 PM. Thank you so much for keeping it locked. Thank you so much. Kama uko na chochote kile, iwe 10 bob, 100 bob, ile ambayo umebarikiwa nayo, let's support our sister, tuone akipata matibabu tena. Till you meet again, it has been your great host Bob Shakwila, and this is the Bob Shakwila Show. Bye bye. God bless.